Where is he right now? Where is Tira right now? Juni litoba mamangu, where is Tira? Marafiki wanajifanya wanakupenda, they give you everything, but they kill you. Ndio maana sitaki justice for Tira. Yuwa kunisikiliza. Hakutaka kunisikiliza. Takataka. Ukitafutanga mimi naambia watu thank you for the follow jamani. Tamira. Yeah. Mambo. Yeah. Endeleaje? Mambo na shiti niambia. Uko wapi? Uko home? Nilikuambia secret ngapi hapo niambie? Nimeambia secret ya account, ukaniambia secret ya best yangu, wants me down. Nimeambia a lot. Where do you tell your friend? So, unataka mimi nisaliti huyo rafiki yako ama unataka mimi nikwambie ukweli? Nikuulize, unajua picha kio, you confuse me. You, I only followed your instruction. You told me deactivate your account, I deactivated my account one. Second, you told me go and take OB, I did that. Thirdly, you told me go online, say your account is gone. I said my account is gone, and ni bas. Apart from that, I haven't talked with anybody, I haven't said anything. Niko hivyo tu. Just waiting for your, maybe utaniambia vitu vingine. Samira? Yeah? Can I tell you something? Tell me. I love you. Good night. Good night. Huyo dem alitumia, acha nikwambie kitu. Hayuko TikTok jiniwambia deactivate account yake atoke TikTok. Hayuko. Can I tell you something? Huyo dem walipanga kumuua on Tuesday last week. Nikaambia achukue ndege ya kuja Nairobi tuongee na yeye. She's a very rich woman. Alipofika Nairobi nikamhepa. Nikaambia sikutaki. Hakujua ni kwa nini nimwambia simtaki. Juu siku anataka auawe. Alikuwa auawe huyu Samira. Mustela mwenye anamuinda ako US. Alitukana bwanake. Kutaka kumuua bwanake na yeye wataka kumuua, nikamtoa kutoka huko akuje Nairobi. Nikamwangaisha Nairobi. Aliporudi Nairobi Mombasa jioni, nikamwambia I love you, na bado nimwambia leo I love you. Ni ukweli. TikTok people are very toxic. Mimi nilitaka tu kumuokoa. Nikamwambia kuja Nairobi. Kiere yake ikamwambia aambie rafiki zake ujinga hiyo. Na marafiki zake wakaanza kuambia ule mwenye alikuwa anamuua. Juu marafiki zake ndio alikuwa anamuuza. Wanasema mahali yuko, penye yuko. Hata nitawaonesha message yangu na Samira. Wacha niwaoneshe. Ndio huyu. Wacha niwaoneshe. Ndio huyu. Niambia haya mambo poa. Nikamwambia pita kio here. Akaniambia hope you good. Akaniambia I'm good. Accept request yangu TikTok, nikamwambia. Akaniambia done. Nikamtumia hii. Nakambia ni vile niko Mombasa, nikaamua tu kukushtua, si kwa Mombasa bali kwa Nairobi. Akaniambia kwa Mombasa wapi? Nikamwambia niko Bamburi Vescon. Nice. Tukaachana hii. Tukaenda hivyo. Tukachat. Ndio hao mabest zake. Wale wanasikia Kisomali wasikie. Kuba kama shoko bana ni meta bana. Kwa kama karenje mira sitano da dardetu ma.
kuma kame suku baane ni mita wane kiparenji mida setano dakardetu ma sawa wakasema account yake imebaniwa mimi walinitumia message wakaniambia ni ban account yake nikamwambia deactivate badala ya kuban no need to ban the account akaniambia people have open live insulting me why tell me deactivate nikamwambia hey do you still listen to me do you want to know more if you do hold your patience I'm gonna reveal the untold story akaniambia help me shut down the account it's live right now I will pay an amount that guy is insulting me, my mother my mom nikamwambia tuma username akantumia kunitumia nikamwambia yes because the guy they asked to open live to insult us tukaenda hivyo nikakuja nikamwambia driving alinipigia nikamwambia driving ani ndio hii voice call nikamwambia I'm driving akaniambia nikamwambia you can't keep secrets I'm disappointed nikamwambia akaniambia what do you mean nikamwambia what secret you told me to go and book OB that's the only thing I did you told me to say my account is gone I said myself I ask your close friend you disclosed about our task talks nikamwambia anyway I'm gonna call you yo akaniambia I have talked nothing with nobody okay and I send you recordings of life let me tell you can I tell you something some people in this app some people on this app can kill you wakati niliambia nyako hivyo aliona mimi ni mshenzi they want to kill people huyu msichana mwenye alinipigia simu alianza kuniambia nitafutie watu wa kudunga mtu sindano akufe kiakili na kimwili. Na jumi nilijua huyu ni mpumbavu, waje anitumie pesa, lakini yule mwingine ndamwambia ukweli. Nikampigia ule nikamwambia wewe utauawa. Nikamwambia utauawa. Akaona ni jokes. Nikamwambia utauawa. Wacha ujinga. The reason they wanted to kill that woman is because that woman alikuwa anatusi ule kijana mwenye kwa US ambaye ni ndugu yao msichana mwenye alinitumia pesa. Alinitumia 51,000 Kenya shillings. 51,000. Trust me. 51,000. Alinitumia 50,000. Nitafute watu wa kwenda kumdunga shindano akufe kiakili na kimwili. Nikamwambia no, nikamwambia sawa. Lakini leo mseni nikamwambia kuja Nairobi. Alipokuja Nairobi nikamzungusha hata hakuniona na akarudi Mombasa. Hata kwa chat zake aliniambia umeshatoka Nairobi? Umeshatoka Mombasa? Nikamwambia ya. Nikuulize kama ni wewe utakubali kuua mtu ama utafute mtu wa kuua mwingine because of TikTok? Si afadhali ukule pesa na uende? Let us be honest. Why should you kill if you have never killed? If you have never killed, why should you kill? Huyo msichana kwa Mombasa anaitwa Samira. Sai ajui hata mahali ya kupotelea. Na ubaya ile kubwa ni moja. Marafiki zake ndio wanamuuza. Ndio wanatuma location mahali yuko, ndio wanamtumia watu. I told her point blank. Wachana na watu. Usiwai wachana marafiki zako. Hanisiki. Your friends will kill you. Wacha nikutoe mama, wacha nikutoe kidogo. Your friends will kill you. Pombe kwa ba ndio wanaenda kumuseti. Nikamwambia acha na marafiki. Wachana na marafiki. Nyako nimemwongelesha hivi. Nyako alikuwa only waited kwa airport hivi. Kwa airport hivi.
avute tu hewa na hivyo imeisha. Nikaambia nyako. Uzuri nyako aliongea ujinga kwa TikTok lakini alinisikiliza. Akapotea. Nyako, sasa mngekuwa mnasema rest in peace nyako. Unajua ubaya mnachukulia kama mjinga. Mnachukulia kama mjinga. But nyako alikuwa anangojea only Evie. She sniff it and it is done. And it is from the one of the gifters on TikTok. Why should you kill each other? Should you kill each other? Eh? Why? Na ubaya nyako. Rafiki mwenye alikuwa anamweka hapa close ndiye alikuwa anapatiwa pesa aseme all the way about. Namwambia anaona mjinga. Ikabidi nifanye ukweli yangu ikaeka majoko. Ikabidi afanye nifanye ukweli yangu ikae joke. Ndiye asiwahi potea. Trust me. Nyako could be in the dust as we speak. Every time she was monitored. Anaenda wapi? Anafanya nini? Ako na nani? Siku moja nimeika na Nyako kwa hotel 7 hours. Akujua kenye nilikuwa nafanya. I was just protecting that woman. Lakini wajinga wananiita mimi ni mfava, ni mfala, nilikuwa nashinda ni kwa Nyako. Nilikuwa nataka kinembe yake. Sikulala. Wakilala mimi nilikuwa on. Wakilala nilikuwa on. Nikimwangalia. Wakilala nilimwangalia. Nikamwangalia tu, nikasema I will not accept her to lose her life when I'm with her. Wacha ninyamaze. I've just shown you an example of what happens in the dark. Naomba marafiki zangu. Naomba maadui zangu wenye wanipendi. Nawaomba. Naombeni mujichunge na marafiki zenu. Wanalipu amount of money just to avail you. Wanalipu the amount of money to avail you to the enemies. Trust you me. Na wenye wanakuprotect, jiulize mara mbili. Either they are protecting you because they don't want you, they want themselves to be seen clean, or they protect you because they don't want themselves to be involved. But at the end of the day, they kill you. Inaisha. Marafiki. Nyako alinichukia bure. Nyako alinichukia bure kabisa. Hakuna kitu nishaifanya Nyako. Akanichukia. Namwambia ngatu kweli ya Mwenyezi Mungu. Nyako wanataka kukua. Aoni. Anafungua tu macho kwa pesa huyo mbweha pia. Anafungua tu macho kwa pesa. Aoni kitu ingine. Aoni. Anafikiria I need fame with her. Na hata si fame nataka. Staki fame kwake. Nyako, I thank God she has gone under the water. Nyako, tumia kenye uko nacho. You gave me a hard time. Tumia kenye uko nacho. Otherwise, tungekuwa tumekuzika saa hii wewe Nyako. Nyako, I died for you. I lost a payment for you. Wewe usiwahi nilaumu na usiwahi nitusi wewe mbwa. I lost a big payment for you mbwa kasia wewe.
because of that woman. I was to be paid very hugely, very much, when you are dead. Like in Lisema, money is not enough than human being and humanity. Kumana zako eh, taka taka. Which is why, nikukumbuka vile niyo kudefend wewe, alafu, unaanza kutaya kunitukana hapa online. Wewe, nyako, never do that. Never do that. When I say I saved your life, I really did. Nilikaa naye kwa nyumba AC yangu. Tuko waje niwaambie guys. Mimi na nyako tuko tumekombolewa distance houses. Very distance. Lakini nilikuwa naenda mahali yuko every time. Nikae naye, nimwangalie what are you doing mama? Ginene, what are you doing? Okay, unaenda kabari, unarudi unakula. Chakula yenye alikuwa nakula na hakikisha nakula. Siku moja nyako hata kwa beach ashai ninyosha kwa drink yake nya ana drink na her own straw nikakunywa. Kwa nini? Kama nikufa, wacha kufe. Wacha nikufe na yeye. Everything that nyako touched, I did touch. I really tried to touch because sikutaka nyako aende nibaki. Siku moja semekane you are a witness. Huyo mwanamke lim protect. I protected her with my blood. Kama mlijua, nilikuwa nakula chakula yenye nakula na ingiza vidole zangu ndani nikule. Kama ni pombe, ni kunywa ya kwa anakunywa pombe, alikuwa anakunywa juice. I drank the juice, nikakunywa. Kama ni kufa, wacha tukufe wote. But, anakuja kunitusi na kunywa midomo mbaya. Hakuona kenye nilikuwa namwepushia. Rafiki mwenye alikuwa ameweka close, was the person paid. Amalize. Amwezi jua. Nobody can understand my pain. When I was protecting Nyako. Nobody. Nyako, I tell you today, hakuna fame ungenipea mimi because I was already famous. No fame ungenipea. No. Nasema Nyako died. We are sorry Nyako died. I did a lot. Nyako. In Mombasa right now, Samira. You mean you do more 51,000 Kenya shillings? 51,000! At least after what you are kumdunga shindano, she dies physically. Akuwe pole pole. Nimekula hiyo pesa. Nikaamua nikae. Nikaambia Samira, kuna watu wanatafuta kukuua. Jichunge. Itaeni Samira hapa. Sai. It is Samira. It is the same thing that happened to Nyako. Nobody can ever understand the pain that I'm going through. Nyako, wewe. Nyako, if you were to pay me, who would have paid me millions, idiot. Takataka hii wewe. Unakuja kunitusi wakati nimekuokoa. Mimi, the only one friend that I failed kuokoa was Chira. Because hakuwa ananisikiliza. Because hakuwa ananisikiliza nikimwambia wachana marafiki. The only friend that I regret kuokoa akashindikana was Chira. It was Chira. Because hakuwa ananisikiliza. One day I called Chira, nikamwambia Chira, wacha kwenda usiku, wachana na hao marafiki hawakusikii. Akaniambia tomba mamako. Ni sawa, nilitomba mamangu. Where is he right now? Where is Chira right now? Juu nilitomba mamangu. Where is Chira?
Marafiki wanajifanya wanakupenda, they give you everything but they kill you. Ndio maana sitaki justice for Chira. Yo kunisikiliza. Hakutaka kunisikiliza. Takataka. Marafiki wako hapa ku run online, kupiga kelele online, waliwachira. Walimtolea tu sadaka. Wakatumia mtu, enda muue takulipa, umbwa kako. Ndio maana sasa kusikia kitu justice for Chira. Ndio maana sikusikia kusikia hiyo kitu. Nilimpigia simu. Nikamwambia Chira, they will kill you Chira. They will kill you. Wachana wao, watoroka. Kama mwanaume, toroka enda. They will look for reasons to kill you. Well, natusi Mwiti. Lakini Mwiti is my friend. Siwezi mdanganya. Siwezi mwambia uongo. Siwezi mwambia uongo. Ndamwambia Mwiti. Mwiti, wacha hii, baba. Wacha nayo. Ndamwambia Mwiti, wacha hii. Gireke is my friend. Ndamwambia wacha hii. Achana na hii. Kama nimeona ikini approach. Chira nilimwambia kama nini. Nilimwambia kama yeye. Nikamwambia Chira. Chira, they want to kill you, imagine. Wacha nayo. Imagine wacha. Wacha tu. Sasa hakuna evidence ya Chira aliuawa na nani. But marafiki wako hapa kilo kuimba. Marafiki wako hapa because walitaka fame yake ishe. I swear, mimi nilikuwa for justice for Chira. Hata mbatalisha, hausiki popote. Ingekuwa Chira anahusika, mbatalisha anahusika, ningesema ukweli. Hausiki, hata hajui kenye na happen. Kuambia ukweli, marafiki zake wanapiga kelele justice for Chira. Ndio maana nimejitoa, nikaamua wacha niende njia yangu. I go my way. Sawa, mimi stima imepotea, mimi naenda kulala, wacha nilale. Lakini mtu mmoja anafaa kuniheshimu kwa hii TikTok ni Nyako. I'm done. Nyako, wewe kama hiyo siku hii kufika ukaniheshimu, utawainiheshimu kweli? Utawainiheshimu kweli? Au utawainiheshimu?